Sasa mzee, hii ni kana kashamba nilikuwa nakwambia nataka kukuhusia. Na haka kashamba hata si pesa mingi. Aa. Unajua wengine wanagonga watu hii plot kama hii. Si unaona iko 50 by 100. Unaona? Wanakuambia ati 20 million. Ati juu, ati iko mali prime. Hakuna kitu prime. Mimi kama uko na uko milioni 3.5 saa hii. Milioni 3.5 na kupea haka ka plot. Mimi niko na title deed. Unaona? Na naenda kukutransferia yote mara moja. Sasa hii ndio plot. Unajua hiyo time nyingine nilikuwa nakwambia kwa simu. Lakini sasa ndio hii ya ukweli. Ndio hii ya ukweli. Eh, unajua watu wanaongeanga vitu hakuna. Lakini mimi nataka vitu practical. Kitu habari yako. Hebu hito gari. Kitu kana badare acha kabu ina ojo. Ni nini? Hebu kana badare kwani mkono huyu unajua huyu? Rafiki yangu sana. Ni rafiki yako. Hebu kana badare kwani wewe siku hizi unakuwa marafiki na wezi? Wewe mwalea baba usijaribu. Usijaribu. Acha choro wewe mchee. Usijaribu. Asikudanganye. Asikudanganye. Mimi nimekuambia. Alikuwa anakuhusia, alikuwa anakuhusia chamba, si ndio? Mimi na usanga chamba. Yangu inaitwa inaitangwa Soro Investment and Land and Company. Sasa ni nini? Ni nini? Wewe nipate kitu chenye napata. Chinda lakini kana badari wewe chiba jirani yangu. Kitu kana badari anakuanga mwiti. Mimi si mwiti. Ndio hii shamba. Ndio hii shamba. Huyu amebeba machamba ngapi? Mimi nakwambia tiro wakati kitana wangu alikuwa anaenda ulipate tu alikuwa kununulia chamba. Kitu kana badari akatuibia. Mimi mwalio baba. Kuna chamba hizo kana badari kuna mpeto umempea. Bado. Oh, hai. Hapadari. Sasa mwana unachoma. Enda mwaleo baba. Unachoma. Unachoma mwaleo baba. Sinita kupea kakitu ikienda. Huyu alikuwa mwisi wa tauni. Sasa ukiona amepiga risabu. Unafuu uchwe maisi imekataa kabisa. Enda mwaleo baba. Enda na naiba wako basi. Endeni. Endeni. Kito huyu ni dhagara. Endeni. Nisisio kinitaja huko ati dhagara. Huyu ni mwiti. Kweza mwiti. Sasa mtu wanaharibia mtu franzake. Huyu mzee angeleta tu 200 wangenitafuta huku wanikose.